okay. Sasa hiyo unajua Eve alisema kweli geti I am replaceable. Ati alisema? Eti I am replaceable. Eti okay, akusema directly. Yeah, yeah, najua. Beshte yake alisema. Of course, alikuwa amepea beshte yake tia and akasema on behalf of her. But kuna point mahali hapa alisema something like Trevor is replaceable. Eve can just find another director. You see, from that statement, inaonyesha ude mako na less knowledge of what a brand is. Because how do you, like, ukisema she can just find a new director, ina raise so many questions in terms of huyu mse already alikuwa hapa ambaye amebuild kitu. Yeah, yeah. Anaenda wapi? In terms of, how do you take that from him? Now you have the nini here, then you find